Sisi nirembea tu, seriously. Nirembea tu, sisi kuje. Sasa nilikutumia di message. Ewa nisha kwenye nilitumia kwa sige. Nilikutumia di message, alafu unaseme tu kuona message. Ewa nisha kwenye nilitumia kwa sige. Hello guys, and welcome back again. Yeah, it's your boy Sadam, and so today, I'm going to prank my little brother. Yeah, by the way, he's coming from school. Yeah, no, nah, like, I do anything, so like, I'm going to act weird, yeah, like, nando kumuliza some irrelevant questions, like, all sorts of questions, like, ile, like, nataka kujua reaction yake iko aje. Yeah, so, I'm waiting for him, so guys, just stay tuned, it's about to go down. Bedo, ulitoka shule saa ngapi? Mimi? Hmm. Natoka 12. 12? Kwani sasa ni saa ngapi? Na 340 ni kwa hizi vidole vile ni zitakuwa kwa dadi siti mungu na kutukua kwenye tanina hati hadi yu siti kesi tabaki ee ndaela tunabali mgongo mungu ni zitakuwa kwa dadi siti mungu kwa mwela sijangia na dada ujongia na hii kwa sile sile ya mungu na hii tu aja kutumia pesa aja nitumia bali kani alewe nikuja papa hii mpaka kumbele 1 month time na huko ni shule. Ndio na mimi nenda wapi? Kama ni baki hapa nenda kwa hapo. Nitampigia usiku lakini. Sasa basi simpigie jodi mimi adimu kwa DCD venye tutakuwa by the way. Huko. Wale zako zimeisha. Hadi pesa zangu zimeisha, like sina pesa, maisha imekuwa ngumu hadi. Sasa wewe basi baki na pato na pesa. Oh. Kwani baadhi huko na last message nilikutumia? Last message? Eh. Kwa WhatsApp ama text? Ilikuwa kwa WhatsApp. Last message? Eh. Sisi unanitumia tu link ya nini? Ya YouTube. Ah, zia sana ni ya YouTube. Okay, ilikuwa saa ngapi? Leo. Leo, leo kwanza nilamka saa 6. Nilamka saa 6. Ya kuna alafu kuna message za. Nilikwambia like nini? Sasa ufai kukuja. Eh. Ni sasa venye tuko hivi like ya. So Ema pia anakuja very soon, sasa mimi sijui venye kutakuwa by the way. Sijui venye kutakuwa message yote hapa. Uko sure? Eh. Nilikutumia message ama nilitumwa kwa line gani? Nilikutumia message, sasa sijui nilikutumia kwa line gani. But nilikutumia message. Azii, ni wewe. Ni wewe, sikutumia mtu mwingine, ni wewe. Nino nilikutumia by the way. Sasa sijiona. Alafu pia unakuja na vitu mingi. Eish, sijui kutakuwa aje. Hizi vitu sasa zitakaa wapi? Huko. Sasa hizi kaa huko, unajua kwa hii nyumba venye imekuwa arrange, kila kitu iko na nini, place inafaa ikae. Ile ni place for kitchen. Hizi vitu sasa hizi kaa hapo. This is the only place zinazakaa na ni mabags. Sasa hapa pia imejaa. Sasa sijui zinaweza zitakaa wapi. So that's another problem, guys. Pesa pia sina, sijui bedi kutakula aje, sijui. Kulikuwa nafaa tu kuambia dad bedi kutumia tu pesa, uende tu home direct. Niliombea nataka kutravel Monday, niliombea nakuja kwako Sunday, alafu natravel Monday, hivyo nilimwambia. Akaniambia, niende kwako, Jumanne anapeleka kina nani, kina Val shule. Hadi ya kuwapeleka, kina Val sinisizi ndo alimpeleka na mama. Dadi nimeongea naye jana, ilikuwa ni jana majini, nimeongea naye bedi. Akaniambia utakuja hadi tukagree atatuma pesa ndio ya kutumaintain. Sasa si amekutumia sasa unaona hadi wa sahihi baada ya tuma. Sasa mimi sasa sijui vipi nitakuwa. Ubaya sana hii pia nakuonga muongo mimi ni sasa sijui aje tu maji pesa. Na sio kutakuwa aje. Tabia tu. Ah, mimi nimechoka kwa hiyo. Uwezi mpigia sasa hivi tusikie atasema aje. Mtumia please kwa mera kwa. Ni saa hizi ni niseme ni saa ngapi? Sasa hivi ni 4:48.
sasa ni profit. Hebu mjaribu kumpigia tuone venye kutakuwa. Juu hakuna places vitu zitakaa. For real. Hakuna. I'm sure hakuna places vitu zitakaa. Na mimi pia sina pesa. Nimebaki na zenye zimenitosha. Yeah. Nambaki na 7650. Namba nani? 3133. Hiyo ndio namba yake. 7650. Umemtumia please kwa mimi. Ndakoa. Hebu nifunie bebe ya call alafu tusikie anasema nini juu. Maisha imekuwa ngumu. Ama kama hizi tuma pesa, sijui by the way sasa utakaa wapi. Kuzini. Ama huu unaona hapo. Kuhusu nini? Sasa si kuhusu nini? Venye leo kutakuwa. Bali ni space ama pesa? Zote space na pesa. Hakuna space zote. Hata at least tu ungeniambia unakuja na vitu ngapi nione venye kutakuwa. Space zote na pesa pia kuna sadi sijui tutafanya aje. Hebu ni baadaye nipatie wewe kwa wapi sijui baadaye tutakuwa aje. Hajapiga bado. Hajapiga. Mimi sijui baadaye venye kutakuwa. Mimi hata kwanza hata I wish tu like. Sijui. Hata that's why baadaye nilichukua so long kukuja kukichukua huko. Nilikuwa nafikiria tu like utakuwa aje. Amepiga. Ameflash. Kuzaini simu yangu. Sometimes so, nili mtu akipiga na ring tu na haionyeshi mpaka ile pati ya mwisho ni nani. Sasa wewe muulize tu nini ali atafanya aje. Kitu kama hiyo. Hello? Dali mwambe. Mwata chikuwa ilo mwondi. Wee. Lako wache niya. Ni ongi nipesa embe. Nipesa. Emotional game go. Okay, mimi sasa hizi hadi mimi nimechoka tu kabisa. But kama ni kula mpaka Friday si shida, niko na pesa. Uko na pesa? Na unaenda mlini? Yeah, space ndio hizo kwa shida. Ah, una plan kwenda mlini? Maybe. Lakini tumia pesa. Ah, amesema anatuma lini? Si nakwambia usiju Friday ama lini. Friday na leo ni. Lakini si serious na zakuwa chini ni hand, alafu hivi kweli. Sina zakuwa chini alafu hivi kweli. Yes, okay. Uniwendi huku nimbea unakuja na vitu mingi, sasa hiyo ndio ubaya. Kuja na even na even, at least ningejua venye tutaplani, sasa hizi hakuna. Kama ni duve si mwela nini? Ya duve haina shida, sasa hizi vitu zingine, sasa siti zitakaa wapi, hapo ni mimi si duve. Zitakaa tu hapa, mwisho zitakaa. Halo pia unasema uko na message yangu, na nilitumia message.
evidence iko, sijui by the way nilikutumia message nikakwambia sasa usikuje, like hadi niko fixed. Yeah, nilikutumia message nikakwambia usikuje, ningepata ningekushow. Lakini hakuna message yetu, kwanza leo hujanitext. Ulinitext mwisho jana, ulinitumia link ya YouTube, alafu nikakwambia nakaa huko kesho, alafu ananiambia obsta kuwa niko na suitcase na other things. Kwanza nilikwambia hata nasema sisi kwambia si ndio hii, niko na suitcase na other things and sisi ndio nazo home. Ukaniambia yeah, I'll be there. Sasa kuna kitu yote ndio geza, niko na tu rudi tu shule, hiyo itakuwa je? So niambia niambia tu before nikuje. Sasa si nilikutumia message unasema tu kuona. Sio mimi niko na tu yenyewe, ingekuwa tu kwa tu kuna rudi shule. Juu mi sitaki stress, niko na stress mingi saa hizi hadi kwenye niona hivi, niko na stress mingi. Siku zuri on my side, so niko na tu turudi tu shule vilevile. Nataka tu nikae tu peke yangu, hiyo peace of mind, nifanye tu vitu zangu, nione venye zinakuwa. So unaonaje hiyo story? Hiyo mind iko na clear. Ulikilia nini? Kila kitu. Ukitoka shule? Sikia mde kwa na clear. So? Mungu ukiklia sunapena mattress, unapena clear room, unapena kila kitu. Like sasa hii atalikundishe ya raka wapi. So ukiklia uwezi rudi tena? Hawezi rudi. So ukiklia, sinakombenga watu kiingia. Like, kama vili usiliko ingia first year. Kila mtu aliklia. Kila mtu. Hostels, hostels kuna kwa hostels tano peke. Na zina kumbili first year peke. Jumi siko comfortable. Siko comfortable ukiwa hapa. Sijui tu mbona. Uwezi rudi shule? Hakuna penye ndako. Na, ok, beshte yako yoyote tu mwenye unizenda kwazi. Kile. Anywhere tu, like, mtu tu, like, unizenda kwazi. Kuenda atakuwa na hata ukienda atakuwa na nini? Kwa nani John? Sasa si magi kwa huko. Magi hapo huko. Sasa tutafanya nini? Sasa ni upe simu ngine na ni mpresha tu yule mtu wa sasa kesho ni yeye. Mimi sisi ongea na dad, sisi ongea na dad. Mimi na kwanza simu hadi nilikuwa na pretend tunaongea tu vizuri. Sisi mconvince pass that me kwanza da iko ni mconvince. Everything ameniambia mimi ilikuwa tu niitike. Sasa tu ndio ndio. Ongea na nani? Dad. Unaongea na yeye unamwambia nini na kisha mwanani? Sio unaenda kumwambia nini wewe? Mpresha na nitumia pesa. Okay, utampresha ukimwambia nini? Ama utaka kumwambia eti nimefukuza? Sijui ya kwanza kufanya. Au utaenda kumwambia nini? Tumeongea naye hapa sisi wote. Tumesikia kitu amesema, si ndio? Amesema hadi Friday. Sasa hadi Friday, mimi siko comfortable na hiyo hadi Friday, kwa sababu Friday ni mbali sana. Mimi ndio nataka tu rudi hata shule saa hizi, ama utafute kwenye meza yangu. Hebu niambie tumalize hii story haraka haraka. Tunataka kushoot. Hata biko ni kukujia. Ni wa shoot. Mwaliza basi kushoot, itakuwa na solution mbele. Unaenda kupata solution wapi kama saa hii huwezi kupata solution? Sasa mimi ni ambush, like, siko prepared for this. Sasa hakuna mtu expect niko na solution like right now. Yes, sasa that's why nataka ukuwe na solution right now. Jumia hadi sasa sijui venye nitafanya. Yote nitataka tu utoke nje saa hizi.
Paying if I was ready. Nastaki darkness to fall. Kama bado hujapata solution, sijui utaenda wapi. Sasa beta tu tuamue tu saa hizi tuone venye unafanya. Seriously, nilimtumia di message. Nilimuonyesha kwenye utumwa kwa sababu. Nilimtumia di message, alafu unasema tu kuona message. Nilimuonyesha kwenye utumwa kwa sababu. Si nilikutumia di message. Sijui nili delete. After ilienda through, I deleted the message by the way. This point of people kwa simu yangu. I thought even you saw the message and you will react. Kwa tu unaniambia eti kuona message. Sasa mimi ningefanya aje? Mimi I thought nilisha pass my message. Message kama hiyo. Okay, seriously, sasa ningepata message kama hiyo ni delete. Ndio kuna message kama hiyo. Mimi message nilitumia ni ya there. Sasa mimi sijui the details. Mimi I sent you a message kukuambia it is sasa ufai kukuja hapa. At least utafute kwenye meza yenu. Plus other things that is why kusema sasa hivi. Nili note everything down kwa hiyo message nila kutumia. Alafu pia nabia kuona message. So outcomes. Mwajile kuwe message asini kwa hapa. See, I did. Nilituma message. Kwa hiyo sahi 5.5. Mwatakele mpunia solution. As my expected ni kuna solution. Mbaka by darkness kwa hapa. Sasa sahi ni 5. It's like tuko na 1 hour. Siku hizi kafi pia niko. Nastaki kitu yote ikufanyiki huko. Huko nje. That's when nataka tu kama kuna solution saizi tuone venye tunasikia hii issue. Ni kuache kama umeset. Na kuuliza solution to me kama uko na any solution na mimi tuna solution. Sasa tutafanya hivi. Ndio labda uniambie vile unataka tufanye. Mimi hakuna venye mimi niko open kwa hiyo. Mimi hakuna venye tunataka tufanye. Mimi kama una solution, nitakwambia tu like urudi. Yeah. You just take your things, urudi tu kwenye umetoka. That's my only solution. Sawa pia kama una solution, mimi sijui. But that's what I can tell you for now. Sasa, are you ready for that? Sawa, basi usifanye hivyo basi. Dunia hadi siko comfortable. Nangori pia kwenye tipo. Sasa okay, since ulinipigia simu ukaniambia tuko area, mbona sasa nikose nini kukuchukua nikuache kwa mwangu kwa barabara? Si nikaona tu there is no need, nikuje tu nikuchukue nikulete na nikuambie hapa. Nataka utoke tu saa hivi juu tunataka kufanya shoot. Unataka kuenda kwake? Time inasonga, sinu, mtoke na hivi, tutunatua kuunga shoot.
ungemeza nini kitambo, hata kupatie pesa ukuje nayo. Ndio hizi zingine. Thank you.